Bwana Yesu asifiwe. Niko na muda mchache kushiriki na wewe kile niko nacho hii weekend. Najua kuna mtu leo anatulia kwa boma, amefanya shughuli za boma. Lakini saa zingine unaona ni kama haiendi. Saa zingine mambo yale unafanya bila hela, una mipango, una maono, lakini vitu havishikamani, vinasumbua. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kushiriki na wewe tena kwa majira haya. Majina yangu naitwa Apostle Paul Wachie. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Huduma inaitwa Heart of Worship Restoration Ministry, Eldoret, Kapkoros Primary. Karibu sana niweze kushiriki na wewe, na ninajua Bwana anaenda kuzungumza nawe na utabarikiwa. Nataka kusoma Saburi mlango wa 32 mstari wa 6. Saburi 32 mstari wa 6. Maandiko inasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu ya furikapo hayatamfikia yeye. Ni kwa ufupi tu hivyo. Biblia inasema hivi ya kwamba kwa hiyo kila mtu mtaua. Mtu mtaua ni mtu ambaye amechakuliwa, mtu ambaye ameondolewa kati ya wengine, amefanywa tofauti na wao. Mtu ambaye ameteuliwa ni mtu amepewa position, amepewa nafasi maybe kusimamia. Kwa hivyo wewe na mimi ambao tumeokoka tunateuliwa na Mungu. Na kwa hivyo kama umeteuliwa, nataka niombe hivi, usikue mtu wa kurelax useme bora nina Mungu, bora ninaenda kanisa. Tunaambiwa ya kwamba kila mtu yeyote mtaua akuombe wakati unapopatikana. Kuna majira wapendwa inakataa, hata ukijaribu kuomba haiendi. Kwa hivyo watu wengi hupenda kungojea shida, taabu, mambo yatokee ndio waombe. Lakini hapa Biblia inasema kuna majira Mungu anapatikana. Yani wakati moyo wako unasikia ninaweza mwambia Mungu kitu, hapo ni vizuri ufanye haraka. Ingia kwenye maombi, kilindi cha maombi. Umwambie Mungu nataka, umwambie Mungu nahitaji amani, umwambie Mungu nahitaji furaha katika ndoa yangu, umwambie Bwana nifungulie milango. Kwa sababu wakati mwingine majira ya uchungu yanapotokea, uwezi omba vile ungeomba ukiwa na amani. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka niombe hivi, Mungu akupe burden, Mungu akupe mziko wa maombi, kwa sababu maombi hufungua milango, maombi huvunja kuta ambazo tuliwekewa. Maandiko inasema ya kwamba na hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia. Yani ni kumaanisha majira ya majaribu yanapotokea, Mungu anakuinua kiwango kingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeishi ukiomba. Maombi huenda inakuwa akipa. Maandiko katika Ufunuo 5 neno linasema ya kwamba na kitasa kikafunuliwa ambacho kilikuwa kimechama manukato ya maombi ya wenye haki. Ilikuwa akipa, yani kwa sababu waliomba na majira imefika, watu wanalia, ni nani atatuokoa kwa hii shida, kwa hii taabu. Maandiko inasema hakukuwa na mtu, lakini maombi yalifanya matukio yakatokea. Mpendwa, naomba uombe, kuwa na moyo wa kuomba. Hata kama leo unapitia, usisikie ni kama imeisha, imefika mwisho. Majaribu, Biblia inasema ya kwamba hata kama itafurika, elewa ya kwamba kumbe haya majaribu haitakuua. Majaribu hii haitakumaliza. Ni wewe unaona ni kama imekufikisha mwisho. Lakini vile ninavyosema, wewe ni mteule, umeokoka, una Yesu, unaenda kanisa, unatoa saka zako, kuwa na imani. Wewe ni mtu wa kipekee, unalindwa na Mungu. Na maandiko inasema katika Luka 22 mlango wa 22 mstari wa 40, Biblia inasema alipofika mahala pale aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribu. Yesu alipokuwa mlimani siku ya mwisho anakaribia kutwaliwa ama kuangikwa msalabani, akawaacha wanafunzi, na aliporudi akawaangalia akawaambia, ombeni ya kwamba msiingie kwa majaribu. Maombi husuia majaribu. Maombi inaweza kusuia milango ya mashetani. Maombi inaweza kusuia visirani. Maombi inaweza kusuia mapito mabaya. Omba mpendwa,
ili milango ya mashetani, milango ya mateso ifungwe kwa jina la Yesu, na hautaingia ndani. Bwana anakuokoa. Asante, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu hii weekend wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Tunaomba amani ya mioyo, kwa sababu tusipokuwa na amani tutasumbuka. Bwana, wengine ni wagonjwa, waponye. Wengine wana matatizo ya hela, wape. Wengine ndoa zimesumbua, Mungu wafungue. Wengine laana zimewaandama, Baba waondolee. Wengine uchawi umefunga nyota yao, ninaomba uondoe kile kisuizi katika maisha yao. Naomba wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, na ninatangaza upenyo kwa maisha yao. Kila chochote wanaenda kukusa kifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amani itawale mioyo yetu. Ninaomba na kuamini na kushukuru kwa pendo la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana akubariki sana. Najua umebarikiwa na utaendelea, tutaendelea pamoja nawe. Amen.